My name's Hassan Abdi Abdillah, and I'm the executive director for Muslims for Human Rights Muhuri. We are commemorating or celebrating the International Human Rights Day on the 10th of December, and we have a series of activities during that day. One of the activities is we have a procession from Pembeni, that is the elephant tusks, which is a symbol of Mombasa, to Mamangina Drive. And then in Mamangina Drive, we have a series of other activities. We are supporting initiatives where human rights defenders who have no voice or their voice have never been heard. And our initiative is basically to bring their voice up, to motivate them. And we encourage you, all of you, and the public of the Coast region, to come to the event on the 10th of December. And we welcome you and we want you to celebrate with us. Na furaha kusema tarehe 10 tutakuwa tunasherekea siku ya haki za watu ama binadamu wa kila aina wakiwemo walemavu kama mimi, wamama, wazee, vijana na shirika la Muhuri litakuwa lina matembezi kutoka pembe za ndovu hadi Mamangina Drive. Matembezi haya yataanza saa 2 hadi saa 3. Na kisha sherehe itaanza kutoka saa 3 hadi saa 7. Kila binadamu ana haki. Na siku hii tutapata mafundisho mengi kutoka kwa michezo, speeches na mambo mengi ambayo watu watazungumza. Tafadhali nawaalika wote kwa kaunti, wanafunzi wote pamoja na wananchi tuweze kuhudhuria. Inviting you to come celebrate with us the day that marks World Human Rights. Kwa jina naitwa Zubeda Wahome kutoka shirika la Mombasa Leo Community Based Organization. Yo, karibuni sana 10-12 siku ya kuadhimisha haki za binadamu ulimwenguni. Hi, I'm Mariam from Lona Max CBO. We cordially invite you to the International Human Rights Day. Ambayo itakuwa tarehe 10, kutakuwa na legal aid itakuwa inatolewa pale, kutakuwa na mambo mengi sana itakuwa inaendelea pale. Tutakuwa na wasanii kadha wa kadha, tutakuwa na vijana watakuwa natumbuiza, all in the name of celebrating International Human Rights Day. So we welcome you all, come be with us. Shukran.